Unakuwa na mifungo mingi sana, lakini matokeo ni kidogo sana. Matokeo ni kidogo sana. Umewahi kujiuliza ni kwa nini? Shida iko sehemu gani? Shida iko sehemu gani? Unakuwa na mifungo mingi sana, mifungo ya 3 kavu, 5 kavu, 1 kavu, lakini matokeo unakuta kwamba hakuna matokeo yoyote. Hakuna matokeo yoyote. Na upo kwenye shinikizo kubwa. Shinikizo limekukaba, limekubana. Upo kwenye shinikizo kubwa sana. Umewahi kujiuliza shida iko sehemu gani? Nataka nikwambie tu kwamba Mungu hakujibu kutokana na pressure ulionayo, kutokana na shida ulionayo. Mungu atakujibu kulingana na unyenyekevu, moyo uliopondeka pondeka, moyo wa kutaka kuwa karibu na Mungu, moyo wa kutaka kuwa karibu na Mungu, moyo wa toba, moyo wa rehema, moyo wa upendo. Mara nyingi watu wengi wanapenda sana kuwalaumu watu wengine. Haangalii upande wake, haangalii yeye anaishi kwa namna gani, anaenenda kwa namna gani. Mara nyingi watu hawaangalii mambo hayo, wao wanaangalia tu upande wake. Nataka nikwambie tu kwamba Mungu anachokitaka, anahitaji connect zaidi na yeye, anahitaji muunganiko zaidi, anahitaji moyo wa toba, moyo wa unyenyekevu, moyo wa kunyenyekea, kuomba sawa sawa na mapenzi yake. Mungu, hata kama wewe una pressure kubwa, umekamatika pakubwa sana, umenasa pakubwa sana, hilo sio jambo la kusema tu kwamba Mungu ataweza kukujibu. Mungu anachoangalia ni moyo uliopondeka pondeka, moyo wa maungamo, moyo wa kushuka, moyo wa unyenyekevu, moyo wa kutaka ushirika na Mungu, moyo wa kutaka ushirika na Mungu. Walio wengi wanapenda sana kukemea, kuvunja. Unavunja wakati hauna nguvu ya kuvunjia. Unafikiri utajibiwa kwa namna gani? Kwa hiyo kabla hujaanza kuvunja na kuharibu kazi za ibilisi, patana kwanza na Mungu, taka sana na ushirika na Mungu. Mungu anahitaji ushirika sana na yeye. Kitu cha kuzingatia sana, kabla hujaanza hata kushughulika na tatizo ambalo upo nalo, anza kushughulika sana kupatana na Mungu. Na mara nyingi ninawaambia watu, na wanakuambia mara nyingi kwamba maombi, hata kama unaingia maombi ya kufunga, zaidi sana unapoingia huko, tafuta maungamo, tafuta ushirika na Mungu. Tafuta sana ushirika na Mungu. Patana kwanza na Mungu, ushirika na Mungu. Ukisha noa silaha yako, wakati wa kuja kuitumia kukemea, itakuwa ni rahisi sana kuzivunja kazi za ibilisi, kwa sababu silaha yako ni kali mno. Kwa hiyo kabla hujaanza kuvunja, tafuta kwanza nguvu, pata kwanza nguvu ndani mwako, alafu itakuwa rahisi sana kuziharibu hizo kazi za ibilisi. Kabla hujavunja, anza kwanza kupatana na Mungu. Anza kwanza kupatana. Mungu anahitaji kwanza ushirika na mtu. Ushirika na mtu. Tafuta kwanza ushirika na Mungu. Nguvu ya Mungu kwanza itafute. Alafu hayo mambo mengine itakuwa ni rahisi sana. Mungu akubariki sana katika hilo. Amen.